Hello, Amos here. Nimekuwa nikiulizwa sana hili swali la nitumie mtaji kiasi gani unahitajika, bla bla bla, ukiangalia hapo hivi. Nimekuwa nikiulizwa sana hili swali. Kwa hiyo leo ningependa kuwajibu na kuwapa ushauri mzuri. It's not a financial advice, lakini ni vyema ukaufuata ushauri ambao nitakupa kuhusiana na trades zako. Angalau uwe na mtaji wa kuanzia $100 ukiwa unafanya cryptocurrency trades. Hiyo ni minimum amount ambayo mimi naweza nikasuggest. Unaweza kuigawanya kivipi? Unajua kwenye cryptocurrencies waga tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na waga makosa yanatokea. Mtu anaweza kaingia akatrade vibaya, akafail kufikisha kile kiasi ambacho alikuwa anahitaji kufanyaje kukifikisha. Kwa hiyo akapata labda hasara tuseme. Lakini ukitumia proper risk management, tuseme kwa mfano ukatumia at least 5 to 10% ya ule mtaji wako wa shilingi $100, ukautumia leo ukafanya trade yako moja, ukakwama. Trade ikikwama, unaweza kutulia ukaangalia hapa hivi nilikwama kisa nini, unafanya marekebisho. Unarudi tena kesho yake, ingia tena unafanya nini, trade yako. Nina uhakika kwa asilimia hiyo 5, yani minimum sana hiyo 2%, sawa? Yani usizidishe 10% ya ule mtaji wako, sawa, kwa siku kutrade, kwa sababu nina uhakika yani ukiingia vizuri katika market yako, ukiwa na kile kiasi kidogo cha hela kinaweza kuingizia at least hata angalau $3, $4, $5 za kuanzia. Sio mbaya sana. Yani unajua ni bora unaingiza kila siku kiasi kidogo kidogo kuliko ukae tu hauna hela au unapoteza kila siku. Au unaingiza hela nyingi alafu inapotea yote, au unaweka kiasi kidogo alafu yote kinapotea. Hilo kika at least standard ya $100, ukatumia let's say 10% ambayo ni $10 kwa siku. Sasa hivi umetumia $10, umepata let's say $2, unatoka hata sokoni umepata faida ya $2. Unatulia, unakuja tena baadaye unaingia. Itafikia stage utaukuza mtaji wako, tuseme umefika hata $500. Ukiwa tunatumia 10% inakuwa $50. $50 ile inakuongezea, yani unakuwa una compound kila siku mdogo mdogo. Hata ikipotea ile kile kiasi cha $10 kwa leo kimepotea, umebakiza $90. It's okay, it's safe. Utarudi tena kesho sokoni, utapunguza risk, utatumia risk management nzuri, na utaangalia ni wapi ulipofeli. Alafu baada ya hapo utajikwamua mwenyewe, utafanyaje? Utapanda pole pole. It's best to use a proper risk management kuliko kuingia na hela nyingi au kuingia na hela kidogo. Cryptocurrencies inahitaji hela. Ndio maana nikasema at least anza na $100. Kwa hiyo $100 kwenda mbele. Kama una mtaji mzuri, weka mtaji wako, na usiweke mtaji ambao umechukua kutoka sehemu nyingine yote kama kukopa sio nini. Tumia hela yako wewe mwenyewe. Ikuume wewe mwenyewe, upate faida wewe mwenyewe. Mwisho kabisa, kama bado hujasubscribe katika channel yetu, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini. Alafu kisha unaweza kunitafuta, namba zangu za simu zitakuwa hapo chini kwenye comment section, ili uweze kuniuliza swali lolote lile kama unalo. Join groups zetu kwa ajili ya cryptocurrency trades. Link ipo pia kwenye description hapo chini, unaweza kujoin and utakuwa umetisha sana. Asante.